Na president wetu Uhuru Kenyatta, huyu Matiang’i unamwamini huyu. Ni mtu iko na madharau na kiburi. Sasa deputy president ako na shamba yake pale Sugoi. Kuliko aseme boma ya deputy president Sugoi inalindwa na askari waine, anasema ni shamba ya kuku. Kwani wanataka deputy president akae huko bila ng'ombe, bila kuku, bila mbuzi? Si hata umbo wanaweza kuwa naye. Sasa anasema ati kwa deputy president hapana state house, hapana state lodge. Ndio hapana lidwa na GSU. Mimi nauliza kwa Matiang’i iko GSU ni state lodge. Na kwa Raila? Na kwa Kalonzo? Na kwa Musalia? Asichukue sisi kama ni watoto. Ile sarakasi walilete pale bunge. Amefanya mzuri. Kufungua chapter tuanze kuongea. Mambo ya mashamba. Nimeshangaa sana ya kwamba Matiang’i anaweza enda katika kamati ya bunge kufungua chapter ambayo inakuanga very sensitive, chapter ya mashamba. Na kama wanataka tuanze siasa za kuongea mashamba, sisi ndio tunajua pahali kugonga asubuhi na mchana na jioni. Kwa sababu tuko na maswali mengi sana tungetaka kuuliza ya mashamba. Na tunajua hiyo chapter tukianza kuongea, kuna watu watarudi mashimoni kujificha. Kwa hivyo tunauliza, kama tunaongea siasa, tafadhali tusiulize maneno ya mashamba. Kwa sababu hustlers dio wengi, hustler dio wako na maswali mengi, na tukiuliza maswali hawana majibu. Sisi tunasema kuna wale waliokuja kutoka umaskini, and they know how to scale the ladders of success. They know how to get to the top. The greatest day for Kenya will be the day when a hustler, a man from the bottom, comes to the top of this nation. It will be an inspiration for all of us. Sote, sisi ni wale ambao tuko na hadithi. Ruto alitoa hadithi, alinunua viatu vyake vya kwanza, lini. When did he get his first pair of shoes? And that's why he's thankful to God. Sisi tuko na hadithi, vile mama zetu walivyo pata dhiki kutusomesha. Vile tuliwaona katika macho yao, trying to give us hope and bearing our pain. And we are here today and nobody will ever stop our ascent.